Yes, I feel you, Lakini hapa ni nyumbani, wewe una haki ya kuwa hapa nyumbani. Kwa kama ni nyumbani kama mimi ndo nakaja napita. Umetoka hapa mimi tena. Kwa kanisani. Kanisani maisha shinda. Sisi zote si wazi. Watoto. Ah, sio watoto bwana ile kama unaye atanisikie. Na maana kutokwenda kanisani ndio mnakula chakula. Ah, kama mtoka kanisani, kaja na mtoka hapa ndio anisikie. Kwa kanisani. Eh bana, kuna mimi chaje mama mtakuwa mnapenda. Hapa hapa mchungaji mchungaji sio kaokoka atoka zake chakula. Haya wewe huko. Kutoka kanisani. Kanisani. Yaani utoe kanisani kwako uje kudai nyumbani kwangu. Yeah.